Senior Dave Teeth. Wonderful. Yes, my great people. Ikwenda home sasa. Tumeokoa Mr. Mark. Mr. Mark. Yes. Pastor. Yes. Najua ta Mark hajakula kakitu man. Eda nikimtafutia kakitu anaweza kula hapa ya bere. Hiyo ni subat yenye nimeshangaa. Mhm. Mungu ni nani? Hata kama tulikuwa tumejificha si pasa umeniita pasa mara mingi sana. Paka niseme ni nini? Iko na maana. Mambo ya Mungu unajiona kitu unajua mtu yes. Kubadilisha upate unamuita jina ingine ni ngumu na kwa gumu sana yes so at least tumeweza kuokoa maisha ya watu yeah na nimesikia umesema lazima huyu atahitaji kazi kwani hayuko kazi pastor huyu alikuwa kwa kazi mbaya lakini sasa hivi nikiomba nimeona atakuwa staff na utampenda kweli kwa sababu najua ni mkijana wa bidii si mkubwa ni kijana mdogo na venye amefanya kazi ya uchawi kwa upendo hata hiyo kazi ya uchawi amefanya miaka ngapi amefanya unajua tangu totoni 20 tangu totoni hiyo ndio yeye ndiye babu yake alikuwa anamtuma ni aje ndiye babu yake alikuwa anamtuma enda ulete hivi peleka hii kwa boma ya fulani so alikuwa udari sana. Na si yeye peke yake. Kuna mandugu zake walikuwa wanafanya lakini huyo ndiye alikuwa tayari sana. Huyo ndiye alikuwa amesikizana na babu sana. Hata sijui kama atapokelewa kwa huko sababu. Hata nirudishie hiyo. Atatoa siri ya kwao sasa. So hata sidhani kama atapokelewa. Hawatamtaka. Hatapokelewa. Tena. Ndugu leisha watu. Watu wetu. Yeah, sasa watu wenu watu wenu sidhani kama watakubali si nimeona wanakataa watampenda kwa sababu atatoa si unajua huyu anajua wangapi waliua anajua ni wangapi na wanajua kwa jina na kwa sura na familia haitaki hivyo it was a community thing sasa nauliza umefaidika aje kwa hii kazi? Najua mimi siko na kazi. Yes. Wewe? Sasa nikosea jia. Niliachiwa na babu yangu niendeleze kufanya. Yeah. Na akaniambia nitilie maana ni kazi. Okay. Yeah, sasa hiyo kazi mimi naweza sema nilikuwa nayo. Kwa hiyo muda wote. Utamwekea mic pastor ama umpatie ukiongea tunasikia venye anasema. Yeah, ndio ongea vizuri wacha mpe. Sasa hii ndio kazi niliachiwa na babu yangu endeleze. Sasa siko na jambo lingine la kufanya ila hali tu kuendeleza jambo la babu. Sasa mimi ningepata pahali ninaweza pata kazi. Ningefurahia sana kazi tu ndio shida. Ndio maana ulikuwa unaona anajituma tu kuharibu boma za watu. Yes. Umeharibu boma gapi? Kwa sasa hii naelekea ngiri mbili na kitu. Kwa sababu nilianza kutumwa na babu nikiwa mdogo. Anafunga Kenya anafunga ananituma ananiambia peleka hii pale wa fulani na urudi. Nisiongeleshe mtu kwa barabara. Nikaenda nikiadopt. Sasa venye aliaga akaniachia ushukani. Kazi ndio siko nayo. Wazazi si wote wako kwa hii shughuli. Yeah. Kwa sababu kuna wazazi wenyewe walikuwa wamekatana naye wakarudi kwa makanisa. Okay. Kwenu ni wapi? Kwetu ni pande ya Kirenyaga. Kirenyaga saidi gani? Kirenyaga ukifika tu Kirenyaga ukiingia na barabara kwenda pakumwa kweli. Kwani juu kwenu bwana? Unajua mwisho kuenda nilikuwa mtoto mdogo. Nilikuwa mtoto wa nikiwa class 2. Ndio sasa nilianza sasa kuingiana na mambo ya babu. Ndio nikamkaribia huko. Ama mlifukuzwa huko kwa sababu ya hiyo tabia? Sasa unajua nimetoka kuelezea watu wetu nusu ni wa kanisa, nusu ni wa ipande. Sasa unaona nguvu hazipelekani, sasa inabidi tena nguvu ikuruhusu kae kwa nyumba, lazima ukae kwa kichaka. Na ndo maana uliona niko na kanyumba nimejenga hapo hivyo. Yaani ilikuwa nyumba yangu. Na ikangetumia hiyo nguvu kutafuta kazi.
Hiyo uchawi. Hiyo uchawi unaona nikipata kazi, tuseme pahali kuna uokovu, unaona kidogo inanifukuza. Oh, inakupa. Pahali unajua vizuri. Kama kuna kazi nilikuwa nimeenda, lakini ilikuwa ni ya kushika mtu hapo. Sasa kuenda huko asubuhi walikuwa naomba. Sasa unapata ninachelewa. Unapata kazi inafaa ingie 6 mimi naingia saa 4. Leo maombi asubuhi na inapata ni imemaliziwa. Lakini target nilikuwa nataka hapo nilishapata. Okay. Swali nyingine. Umesoma mpaka kidato gani? Ama umefika which class? Nimekueleza nimefika hadi college. Nifika hadi college. Watoto wengi ukiwa college. Wakati ulikuwa shule. Kuroga nimeroga wengi. Nimesumbua wengi sana. Hadi nakumbuka ilifika kiwango hadi tukaletana juu na lecturer wangu. Hiyo wakati nikaambia babu afanye mambo yake. Na hiyo lecturer nilisikia kwa pande yana huko Kasarani akikula karatasi. Wakarudi akakaa. Na vile babu alikufa unajua sasa babu akikufa na amekwambia kitu si mimi siwezi mrudi. Siwezi sina ruhusa ya kukuambia urudi. Jio ili nguvu zake. Ni hapo. We. Nasikia maneno. Mchawi akikufa kama amekuroga ni hivyo. Lakini mimi sikuwa na option nyingine. Yaani ni kazi tu nilikosa. Mimi nikaamua tu nifanye kazi na babu. Okay. Lakini nikipata kazi naweza furahia. Kazi unalipo aje per day? Bora ni kazi. Mi bora ni kazi mimi nitafanya. Mlijuana aje na Tom? Tom? Tom kesi yake alikuwa analetea babu. Sasa babu yangu lakini nilikuwa hapo. Sasa nilikuwa namuona. Wanakuja wanaongea na babu. Kwa hivyo babu yako ni yule mwenye ambaye nani amesema alikaliaga. Ambaye aliaga. Kesi walikuwa namletea. Lakini mimi wakati ndio nilikuwa naenda nikielewa hii mambo. Sasa venye aliaga ikabidi niendeleze hiyo mambo ya Tom. Sasa yeye ndiye alikuwa ananiletea. Walikuwa kwanza anajiona na Ndolo. Sasa Ndolo ni yeye kwanza alikuja akakaletea akaniletea wasichana. Hiyo wakati babu alikuwa ameaga. Akaniletea wasichana, akaniambia ni waroge, wakule nyasi ili aweze kupoa pesa yake. Najua mimi hii kesi ya Tom ni mimi nilikuwa nimeanzisha nikaamua nimalizie. Ndio sasa Tom ndio kunionaona hapo na babu akaelezewa na babu mimi ni mtoto wa babu. Sasa pia yeye akalete hiyo anataka kupandishwa cheo kwa kazi. Anataka Fred avutwe kazi. Sasa mimi nikaamua niue kondoo juu ya Fred avutwe kazi. Na nikaua kondoo ya kike ili Tom apandishwe cheo. Ndio sasa ikafika pahali. Wakakuja tena. Tom akaniambia, mambo imekuwa ngumu. Babu nataka unifanyie hivi na hivi. Naona kesi yangu inajulikana. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa studio ya Senior Dev. Nilikuwa na hiyo kipawa ya kujigeuza na kuwa kitu fulani. Kitu nataka niende nikiwa naenda kwa. Sasa nilikuwa napata nikiwa hapa naona huyu yako live. Naamua niende nisikize kenye anasema. Isikuwe ni Tom wanampangia mabaya. Sasa nilikuwa natoka hapa naenda nikio kunguni. Nakaa kama kunguni kwa ukuta. Nasikiza kenye kato wakienda kumaliza live mimi najitoa. Nilipata kwa simu yako ulitumwa na Tom. Ukuja kuharibu Mark. Ni ukweli? Ni Tom alikuwa amenituma. Ili so si pesa ulikuwa na haja nazo zenye ulikuwa unaitisha. Pesa sikuwa na haja nazo kwa sababu nilikuwa najua mnaweza nitumia. Lakini Tom alikuwa anataka hii maneno iishe. Nikimaliza Mark ataweza kufuatilia story ya Tom. Ndio maana kaniambia nifanye Mark kule nyasi. Ndio kwanza mshughulike na Mark. Afutwe kazi. Na ndio maana uliona yeye alitoka na bond. Wewe uliroga? Aliniambia ni roge atoke na bond. Amechoka kukaa ndani. Na hii deal unafanyianga wapi? Hii deal. Nilikueleza mimi
Masa ingine unaweza pata nimejigeuza, nimekuwa mama. Mhm. Masa ingine mwanaume. Mhm. Sasa nilikuwa naenda kwa ofisi yake. Akiniita naenda kwa ofisi yake. Mhm. Juu yao ofisa wengine kujua na naenda na wapulizia. Mhm. Wanaona kama mimi ni mtu wa kawaida nimekuja kuleta kesi. Mhm. Sasa naenda ananiambia kenye nataka mimi na nikishatoka narudisha hao maofisa in kwa reels zao. Mhm. Sasa unapata ameniambia fanya hivi na hivi mimi natoka naenda. Mm-hmm. Nikishatoka hiyo gate napata ofisa amerudi into their senses. Mhm. Mhm. Nakuja namshughulikia. Mhm. Akimaliza mambo yake namwambia mambo yako iko sawa. Mhm. Mm-hmm. The other thing. Mhm. Wewe kama mganga ambaye ulikuwa mganga. Mhm. Hizi nguvu ulikuwa unaendea wapi? Sasa hizi nguvu kama babu yangu. Mhm. Kuna tunakuanga na kikao na ya nye tunapata nanga. Watu wa familia? Si watu wa familia, waganga. Mhm. Sasa kama Sasa yani ni kama member, kuna member. Oh, mko member. Tuko member. Kama hii area kule waganga wakapi? Hii area vetuko tunapatana waganga 23. Sasa wakati babu yangu alikufa, kuna venye unasemanga nguvu yenye niko nayo wacha nipatie mtoto wake. Sasa kila mtu alikuwa ananipa nguvu yake, nguvu kidogo yake na plus nguvu za babu. Sasa unapata wanasema huyu ndiye atashikilia uganga sasa. Sisi tukiweza aga dunia tunaachia huyu. Sasa ndio ulikuwa unapata masa mengine naweza jigeuza natembea kama msichana. Natembea unajipata mimi ni mama kwa club nikisikiza kenye watu wanasema. Na sasa nikuulize. Ukisharoga. Hizo pesa zenye ulikuwa unaitisha ungepelekea nani? Sasa kuna wakubwa. Wakubwa wako wapi? Huko tu. Wakubwa sasa ni wao wako. After kwa hiyo nini yetu, hiyo member. Tukipoa pesa kuna wakubwa wanataka pesa share yao. Na uko na deni ya hao watu? Sasa ndio maana ulikuwa unaona nikiapia kwako. Nikifika huko naambia wamesema hivi na hivi wataleta hivi na hivi. Lakini najaribu kwa confuse juu bado sijapoa pesa. Jamani uko unaona hadi kwa hasira nyi Toma alikuwa ameniambia nikaongezea hasira zangu ili muweze kunilipa nilipe mababu. Sasa juu hujalipo hizo pesa bado utazifikia? Kwa saa hii siwezi zifikia kwa sababu sina nguvu. Hao watu wenye walikuwa wamekupea kazi watakutafuta? Kwa saa hii siwezi jua kwa sababu naona mimi nimebadilika. Kwa wakirudi wanataka urudi kwa hiyo kazi utafanyaje? Hapo sasa itabidi niweke Mungu mbele kwa sababu naona pia mashida tunapitia huko kwa kichaka, unakaa uchi. Unapatana na wanyama. Kama tungekaa hapo kidogo ungeanza kuona fisi zinatokeanga hii masaa. So unapata ukifanya uganga yako fisi zitakuruhusu. Unapata umeachia hapo uganga. Hadi mwenye ulikuwa ufanyia unamwambia hivi na hivi wacha mababu wamesema tutamaliza kesho. Nilisikia chief akitaja hiyo kitu ya mambo ya fisi. Unapata sasa unaambia customer akikupigia unamwambia mababu amesema kwanza hii maneno yako tuachane naye imekuwa ngumu tuimalizie kesho. Unaona? Na utafurahi deva akikuweka kwa kazi kwa sababu naona mbele yako. Naona ukiwa umevaa vizuri. Nitafurahia. Furaha yangu ni kasi na deep so nitafurahia sana. Mimi kama huyu ndio mwenye anakuja kunitoa kwa mashida. Wacha kwe. Amen. Acha kwa kiongozi wangu kama ni anatoa kwa hizo mashida. Jukuteseka nimeteseka. Unapata hadi wananilazimisha wananiambia enda.
ulifanya kazi ukapoa pesa nusu ndio umalipo hiyo pesa nyingine. Mm. Na wewe nikuulize. Mm. Sasa juu umeenda hivi unaenda kulala wapi? Sitajua pahali pa kulala lakini naweza lala kwa mavibanda. Lakini ninaamini kuna Mungu. Sitakosa pahali pa kulala. Naamini kuna Mungu. Naamini kuna Mungu. Kutoka lini? Kutoka nianguka hapo kwa maji. Nimesikia kuna nguvu nilikuwa nazo zimeisha kwa mwili yangu. Mhm. Sasa nasikia kuna mwili mpya, nimeombiwa mwili mpya. Uko na namba za wazazi wako? Namba ya wazazi wangu niko nazo. Mhm. Unaendaka kwenda nyumbani? Sijaienda. Mhm. Juu naona wazazi ni wa kanisa. Mm-hmm. Na mimi nilikuwa natumikia shetani. Sasa nikisema ati naweza enda najipata. Mm-hmm. Hiyo wakati nimeshikika vilivyo. Mm-hmm. Sasa nikisema ati kesho nitaenda, hiyo si kesho yake najipata niko na customer wengi sana. Mm-hmm. Hadi viongozi hadi wamekuja hapa kwangu. Kama kuna kiongozi wa hapa tu karibu. Mm-hmm. Alikuwa anapigania kiti ya MP. Alinitembelea hapa. Mm-hmm. Akaniletea mbuzi kadhaa ili asimame MP. Na hizo mbuzi ulipeleka wapi? Sasa hizo mbuzi ni zile tunauanga live. Yaani unaichimbia tu shimo unaizika. Umezika ngapi so far? So far hadi nimezika mbuzi 1000. Kwa sababu ya Freddy nilizika, ya Mawe, ya Tom nimezika. Yoyo kiongozi alilete mbuzi 10 ili asimame MP. Mhm. Yeah. Unaweza tuonyesha kwenye unazikanga? Kuzika sahi siwezi. Sahi sina hiyo nguvu ya kurudi kwa kichaka, watanipiga. Unajua sasa nimebadilika. Mm-hmm. Niko na nguvu mpya sasa. Mm-hmm. Sasa naamini kuna Mungu. Mhm. Sahi wakiniona kwa hiyo kichaka hadi wanaweza nimaliza. Unaweza taka kuokoka? Naweza taka kuokoka. Mhm. Sasa hadi na hiki tukiweza enda hivi mseme tuingie kwa kanisa niokoke. Mm-hmm. Yaani nitoe nini ushuhuda nakubali. Mhm. Eh. Kwa sababu Kenya nimepitia kwa kichaka ni mingi. Hii area umeroga watu wangapi? Watu ni wengi nimeroga kwa sababu kutoka niachue hiyo ushukani nikio kidato cha pili naona watu ni wengi. Amekuja kwangu. Mm-hmm. Lakini natumaini Mungu yupo, ataniokoa. Yes. Na nitakuwa kiumbe kipya kwa macho ya watu. Yes. Mm. Okay, sawa sawa. Mm. Ulisema majina yako kamili unaitwa nani? Mimi majina yangu kamili naitwa Supermarkers. Ogea jina yenye ina make sense. Hiyo ndio iko kwa ID. Oh, nyeko kwa ID ni Christopher. Christopher? Christopher Marcus. Christopher Marcus. Eh. We? Mtezo. So far huku area, umeroga watu wangapi? Wenye saa hii hawako nomo. Wenye niliroga wa mwisho, alikuwa mtoto mdogo, alikuwa amezaliwa. Alikuwa amezaliwa? Alikuwa tu amezaliwa siku. Aha. Kwa nini ukaroga? Bwana yake alikuja akasema alipata mimba na mtoto na bibi na haikuwa matarajio yake. Na ni vyema nimalize juu hataki mahitaji. Na watu wa familia walikuwa wamemsukuma alee mtoto. Ukaua? Ilibidi niue. Na wengine nao umeua ni wangapi? Wa hii yetu yenye tuko nimeua around watu 300. Mia tatu. Kuwa ama kuwaroga? Sasa si ukisha nini ni kama umemua. Juu anakuwa wazimu, anakuwa. Oh, so hujaua ni kuwaroga? Ni kuwaroga yani. So tunaweza enda na tuwaokoe kwa hizo masetani? Unaweza enda. Unawajua? Ama unaweza waita? Nguvu ya kuwaita ndio sina. Lakini nikiona na macho sura, naweza ona ndio ule. Tuseme ndio huyu mwingine. Naomba hiyo wakati mtaenda niandamane na nyinyi. Mhm. Mm.
lakini kazi tumefanya huko. Niacha nimechoka kabisa. Hata wakati tulikuwa tunaenda, tulikuwa tumechoka. Omba tu kazi, kazi ndio naomba. Pia mimi nikivaa vizuri niache kukaa uchi, itakuwa furaha yangu. Kuna kanga uchi hivyo? Nakaanga hivi uchi. Na sasa unalanga wapi? Kwa hiyo nyumba yenye nilikuonyesha huko ya kifahari hiyo. Rani hiyo? Ile yenye ilikuwa kwa ya mabati hiyo. Ina mlango yani tu nakaa hivyo. Hiyo ni shamba yenu yote? Sasa hiyo ni shamba yetu. Mhm. Na bwana usiende ulime huko unaomba kazi. Sasa unajua hiyo ni shamba ya kamiti ya waganga. So ukienda ulime huko hautapata mavuno. Hiyo ukiona hiyo spirit ya waganga ndio unaweza endeleza kufanya biashara huko. So venye umeokoka umeisha hivyo. Sasa mimi nimeisha hivyo. Sina nguvu huko. Nimefurahia sana. Azoka. Uko ndio na yeye kanisa kwanza? Yes. Uende na yeye kanisa. Nataka tuende kuna aende aombewe. Akishamalizana na yeye utaniambia venye tutamfanyia, si ndio? So unataka turudi church. Ilikuwa nataka umpeleke kanisa. Arare huko. Then aombewe. At least tusimchukue aende atuletee maneno studio. Sidiyo? Mm-hmm. Si utaenda kufanya kazi hiyo. Okay. Ama itakuwaje kwako? Si mbaya. Si unabii uko na nyumba ya watu kama hawa? Kwa nyumba yetu tunazangalia tuone aombewe. Lakini mwisho lazima tutakuwa na siku ya kuwaombea wote. Hata huyu hajakuwa sawa. Akile inarudi pole pole. Hata najua amesema akoja. Yanataka niende tutafute chakula. Akule. Akule. Yes. Ndio. Endelea tena. Mambo itakuwa best. Hey, kazi iko huko. Kazi ni ngumu sana. Ni maana unaona saa zingine mnaongea mpaka nalala. Kazi imekuwa imechacha. So, guys, itabidi huyu mganga kwanza aende na pasta. Na mimi niende nishughulikie Mark venye ataenda kukura. Then akimalizana na pasta, akifanywa deliverance kila kitu ikue sawa, atakuja sasa atuelezee the whole story, kwa sababu ukisikia bado anasema nyumba ya kifahari. So hatuwezi kwanza lazima nikupeleke kwa your family. Yes, so my great people, unasikia Mark anasema familia yake. Itabidi tu ni mpereke huko na pia tuone venye itakuwa. Yes, my great people, we love you and we salute you. Tunasema mubarikiwe sana. Na muendelee kuview our contact. Mukiona muna like, muna tupea advice. Na pale munaona tunafaa to improve na tugrow pamoja. We love you guys, bye bye. Wacha nishughulikie Mark, nijue vile ataenda kukura na pale ataenda kurara na vile atafika kwake. Sidio? Yes, bye-bye, guys.